story iko hivi, nataka kufanya as fast as possible. Kaudo kabele kumenya ni ati nini. Ukihura kireo ni ndo wa base yo tu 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 tu. Ogi nyoma ni urahuria kireko. Nigetha umenye base ugwikira, ugwikira. Tariu ngire hurira gwatia na C. Ngire hurira C. Base note ya C neno. String 5 unita C ukogo base note neno. No data tu hurira na barcode. So unapiga, unavuruta kwanza. Waso kwa kahura. Ukoya. Wadhiye F, kahurira hau. Then G. Ukiwa umeshika base kabisa, eh, una nini? Ndio. Itoa hiyo sauti, rutea sauti hiyo wewe. Kwa hivyo ni wasoka leo wasoka G wasoka C C sorry sawa natumia wigu agatia umamwa ina milioni nayo mwingi ili mwingi umamwa ina milioni na hiyo ni mwe. Ukichezea key of G, nimepeana hizo key mbili juu hapa C ni C. So ukitaka kuichezea D ama E ama F utavuruta, si ndio? Hiyo ni just by the way ama uweke kipu hapa. Ugeza kana G, buruza kana G, no. Sawa. So ukabo ukagusia ginya hali ya G. G unita ho. So in your base note. Kano. Sawa. Kau kau siap cuma ha, sawa. Then to the C, todo motor ini dia rumah gaji, rumah di C, iya ni foyak. Kau rumah ha, kau sokak kau siap ya C, sok ya kau siap D, sok ya C, sawa. So, tuende. Kuje D, ukisha toka imaina, umalizia. Na uke ginyeno. Sawa. Ya tunia, ikuwa gatia. Mamua, ila mehihozi. Ayo muike, ili muike. Mamua, ila mehihozi.